mijadala. Kwanza tuanze kwa muhtasari tulionayo usiku huu. Naam, tukujuze mengi kuhusiana na yanayoendelea. Sasa tuanze na taarifa kuhusu masuala ya utoaji haki, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema matumizi ya teknolojia za kidijitali katika sekta ya sheria na mahakama yataongeza uwazi, haki na uwajibikaji katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Dr. Mwinyi amesema teknolojia inapaswa kutumika kama nyenzo ya kuimarisha utoaji wa haki na kusaidia kujenga mfumo wa kisasa unaozingatia uwazi, uwajibikaji na huduma bora kwa wananchi, kama ambavyo Mtumwa Saidi anaeleza. Akifungua mkutano kuhusu matumizi ya teknolojia ya kidijitali katika kuboresha utoaji wa haki, Dr. Mwinyi amesema mafanikio ya mfumo wa haki katika dunia ya sasa hayawezi kutenganishwa na matumizi sahihi ya teknolojia ambayo huchochea ufanisi na kuongeza upatikanaji wa huduma kwa wananchi wengi zaidi. Ambapo dunia inaendelea kushuhudia mageuzi makubwa ya kiteknolojia yanayobadilisha namna taasisi zinavyotoa huduma kwa wananchi. Katika sekta ya sheria na utoaji wa haki, matumizi ya teknolojia ya kidijitali yanaweza kuongeza ufanisi, uwazi, upatikanaji wa huduma kwa wakati, pamoja na kurahisisha mawasiliano na usimamizi wa mashauri. Ni mfumo wa haki lazima uiongoze teknolojia na sio teknolojia kuiongoza mfumo wa haki. Mheshimiwa Rais, mfumo wa haki wa kidijitali lazima pia uwe ni mfumo unaoaminika. Taarifa zilizopo ndani ya mfumo lazima ziwe sahihi. Tunatambua na kuthamini mchango mkubwa wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kuimarisha sekta ya sheria Zanzibar. Zanzibar Law Society itaendelea kuwa mshirika wa karibu na serikali kuendeleza utawala wa sheria, haki za binadamu, utawala bora na maendeleo ya taifa letu. Mfumo wa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa haki kwa mahakama za Zanzibar unatarajiwa kuanza kutumika mwanzoni mwa mwezi Julai mwaka huu. Kwa Unguja, Mtumwa Saidi, habari wikendi. Wahitimu wa vyuo vikuu nchini wamekumbushwa umuhimu wa kutumia teknolojia mpya ya ubunifu na maarifa, ikiwa matumizi ya akili unde katika kuleta tija ya maendeleo nchini. Ujumbe huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego katika mahafali ya 24 ya chuo cha uhasibu kampasi ya Singida, na kuwataka watumie utaalamu wao ili mipango ya serikali itekelezwe ipasavyo. Tanzania kwa siku tatu kuanzia Jumatatu itakuwa mwenyeji wa Rais wa Singapore Tharman Shanmugaratnam na ujumbe wake, ambapo pamoja na masuala mengine itakuwa sehemu ya kuimarisha uhusiano na kuvutia uwekezaji. Hii ni ziara muhimu ambapo inatarajiwa kukuza uchumi na kuimarisha diplomasia, ambapo wachambuzi wa uchumi na diplomasia wanaona kutakuwa na matokeo chanya kama ambavyo Upendo Maiko anaeleza kwenye taarifa hiyo. Ziara hii ya Rais wa Singapore inatajwa ni muhimu kutokana na nchi hizi kuwa na uhusiano ulioasisiwa miaka 1980. Viongozi wakuu watakuwa na mazungumzo ya kibiashara na uwekezaji, maendeleo ya bandari pamoja na usafirishaji, ambapo mchambuzi wa uchumi Walter Nguma anataja fursa zitakazojitokeza. Ukiangalia kwa mfano kwenye upande wa bandari, Singapore ni moja ya nchi ambayo inafanya vizuri sana kwenye uwanda huo wa masuala ya bandari. Kwa hiyo Tanzania wanaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakashirikiana katika kuweza kuendeleza upande wa bandari, kwa sababu bandari tunazo nyingi kwa Tanzania. Tuna kule Mtwara, tuna Tanga, zote hizo zinahitaji kuendelezwa. Kwa hiyo wanaweza kuwa katika namna fulani ya kuweza kuweka ushirikiano. Thomas Kibwana ambaye ni mchambuzi wa diplomasia anagusia ziara hiyo itakavyoimarisha uhusiano wa kidiplomasia. Kwa hata rais anapokuja inafungamana na kusherehekea miaka 45 ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Singapore. Faida ya kidiplomasia ina maana tunazidi kuimarisha mahusiano na nchi ambao tunasema iko Eastern Asia, nchi za Eastern Asia, ambapo sisi mahusiano yetu makubwa kwenye ukanda huo imekuwa ni na Japani na Korea. Ni nchi ambayo tunaweza
kujifunza mambo mengi kutoka kwao. Singapore ilikuwa ni nchi ambayo ni maskini sana miaka 60, lakini waliweza kupiga hatua kubwa sana kati ya miaka ya 80 na 20. Sasa wamefanya hivyo kwa muunganiko wa sera za ndani, lakini pia na sera za nje. Ujumbe wa rais wa Singapore utakuwa pamoja na wafanyabiashara kama sehemu ya kufungua fursa mpya za uwekezaji na biashara katika nchi hizi mbili. Upendo Michael, Habari Weekend, Dar es Salaam. Serikali ya Tanzania inafukuzia uwekezaji wenye thamani ya dola bilioni 9 kutoka nchini Urusi ifikapo mwaka 2030, ikiwa ni sehemu ya ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoifanya Moscow hivi karibuni. Waziri wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, ambaye aliambatana na rais katika ziara hiyo, amesema wanatarajia hilo litatimia kutokana na fursa mbalimbali za uwekezaji walizoziwasilisha. TISEZA wameweza kuvutia uwekezaji katika maeneo yafuatayo: kuna mining kwa maana ya madini, oil and gas, utalii, kilimo, madawa, uzalishaji, miundombinu, mbolea na fedha. Na wameanzisha mazungumzo na makubaliano yanaelekea kukamilishwa katika maeneo 6 yafuatayo. Kwanza, zipo kampuni ambayo ina interest na madini ya dhahabu na makaa ya mawe. Pili, wamekubaliana kuanzisha kiwanda cha kuzalisha mbolea kama alivyosema Balozi Ulanga. Tatu, ipo kampuni ambayo ina interest ya kuanzisha kilimo cha ngano huku kaskazini. Unajua hapa tuna shida ya ngano hapa. Asilimia karibu 90 tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo ipo kampuni imeshafanya utafiti na ipo tayari kuja kuwekeza shamba kubwa kilimo cha ngano. Sio kwamba ni mara ya kwanza Urusi kuwekeza hapa. Tayari tunapozungumza tunayo miradi 13 ya uwekezaji kutoka makampuni ya Urusi yenye thamani ya mtaji dola za Kimarekani milioni 401. Tayari tunayo hapa Tanzania. Ni Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu amewaahidi wakazi wa Upanga jijini Dar es Salaam wanaoishi nyumba za NHC kwa kushirikiana na Bunge wataangalia ni namna gani kuwe na sheria kwa shirika hilo wawe na majengo mazuri ya bei nafuu na kutonyanyasa wateja wao. Kauli hiyo ameitoa katika kikao cha baadhi ya wakazi wa Upanga waliokuwa na malalamiko yao ya muda mrefu kuhusu kupewa notisi ya muda mfupi ya kuhama ili kupisha maboresho, ambapo kati ya hao wapo wastaafu. Kama kuna uwezekano at least 6 months, wape 6 months, mtu anaweza kujipanga vizuri kipindi cha miezi 6, and then baadaye kama kuna extra mwezi mmoja inaweza kuendelea, lakini kumpa 3 months notice ambaye ahame katika nyumba, kwa kweli inawaumiza sana wananchi. Sasa tukija tukiangalia kwa mtu ambaye hali ya chini kabisa, je, ataweza kuafford huko ambapo ndo serikali inapotupeleka, au tunatengeneza bomu ambalo wananchi waweze kuona kwamba serikali haiangalii huku chini, inaangalia uwekezaji na vitu vya hali ya juu. Mimi nafikiri tumwite Ahmad Jumapili aje hapa, Mungu atupe uzima na uhai, tuje tukae naye tutizame njia gani mwafaka kupatikana kusaidia jamii yetu, hasa wastaafu, hata kama kutizama njia mbele ya kuweka sheria ya kulazimisha national housing wawe na utu nchini mwetu, kuweka majengo mazuri bila kunyanyasa wananchi, maendeleo yapatikane, mji ubadilike, kodi zinatakiwa, lakini sio kwa gharama ya watu ambao uwezo wao ni mdogo. Ni Musa Azzan Zungu, spika wa Bunge. Watu wawili wamefariki kwenye ajali iliyohusisha magari mawili yaliyogongana uso kwa uso, ambapo waliofariki ni mwanamke mmoja na mwanamke mmoja ndio waliofikwa na umauti. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani ACP Salim Orkas ameeleza chanzo cha ajali hiyo kuwa ni uzembe wa dereva aliyepita gari jingine bila ya kuchukua tahadhari na kugongana na gari jingine uso kwa uso.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ameshukuru kwa kukamilika kwa ibada ya hija, huku akitoa wito kwa mahujaji wanaotarajiwa kuanza kufuatilia taratibu ili msimu ujao wa hija wawe tayari, ikiwemo kufanya malipo. Sheikh Abubakar akiwa kwenye kikao cha kutathmini utekelezaji wa ibada ya mwaka huu amezikumbusha taasisi kuboresha maandalizi kwa ajili ya msimu ujao ili mahujaji watekeleze ibada hiyo kwa utulivu. Tumemaliza vizuri. Wangu kwa Waislamu wajiandae na hija ijayo ambayo imeshaanza maandalizi yake, kwamba sasa ni wakati wao wa kujiandaa na masuala ya hija. Yale masuala ya kuchelewa alafu inafikia mahala wanawatia tabu viongozi wa taasisi, ni kwa sababu ya kutofuata mwongozo na maelekezo ya viongozi wanaotuongoza katika masuala ya hija. Mimi wito wangu ni kwamba Waislamu sasa waanze kujiandaa mapema, kuweza kutengeneza utaratibu wa kulipia mapema katika taasisi ili waweze kusajiliwa katika masuala ya hija, waweze kuja hija mwakani. Nashukuru alhamdulillah, zoezi zima la hija limeenda vizuri, mahujaji wetu wamefika salama na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwasindikiza, kila kitu kinaenda salama. Tunategemea inshallah wote wataondoka kwa salama kabisa, na sisi tunajipanga kwa upande wetu kama serikali kwa ajili ya hija ijayo tuweze kuwapokea tena, mfanye hija kwa utulivu hadi mtakapoondoka inshallah. Serikali wilayani Kishapu imehitimisha mgogoro uliodumu kwa miezi 8 kati ya wananchi na viongozi wa serikali katika kata ya Idukilo uliosababisha kusimama kwa shughuli mbalimbali za maendeleo. Mgogoro huo ulifikia hatua mbaya Mei 29 baada ya kutokea vurugu zilizosababisha uharibifu wa miundombinu. Hivyo mkuu wa wilaya ya Kishapu Peter Maindi akalazimika kushughulikia mgogoro huo. Tulikuwa tunalala majarubani, tukwambie leo siri hiyo. Tulikuwa tunakimbia sana, ni kwa sababu tu ya haya mambo ya siasa haya yanapokwenda kinyume na utaratibu. Nilikuwa naomba kama ni kusameheana kweli kweli, Mheshimiwa DC utusamehe mahali kama tumejikwaa, na sisi pia kama mlikuwa mmeshatuona Idukilo wana kiburi, tutawaona wenye viburi ni wakoje. Tumepoteza vitu vingi. Mimi sitaki nirudi nyuma, hata wale waliofanya hivyo mimi nawasamehe. Na mimi kama kuna makosa niliyoyafanya, naomba mnisamehe. Nalingwa na wewe Mheshimiwa DC, umesikia. Nimesomea Idukilo. Watendaji wote mwende kwenye vijiji vyenu, muitishe vikao vya halmashauri za vijiji vyenye wajumbe 25 na wale wenye viti waliorudisha mihuri hapa. Hakuna mwenyekiti hata mmoja ambaye anaweza akarudisha muhuri kwamba chukua muhuri na afu kasema kwamba serikali imeisha. Iishe leo na tunafunga ukurasa. Kusimamia maadili, uaminifu na uwajibikaji zimetajwa kama sababu za msingi zinazomsaidia waziri mstaafu George Mkuchika kuhudumu serikalini kwa kipindi cha zaidi ya miongo 5. Mkuchika amefichua siri hiyo baada ya kufanya misa ya shukrani iliyoenda sambamba na jubilei ya ndoa yake ya miaka 50 na kuainisha vitu hivyo vilivyoepusha kukosa uadilifu. Watanzania sasa hivi ni waelewa sana, wanaelewa sana haki zao. Ukifanya kwa mujibu wa kazi ulizopewa utaelewana na Watanzania. Ukienda kinyume na yale matazamio yao hautoelewana nao. Kwa hiyo mimi kuwaomba tu viongozi wenzangu kufanya kazi kwa bidii, wawe waadilifu, wajiepushe na vitendo vya rushwa. Baba wa Taifa alisema, sisi tulipokuwa TANU, alisema ukitaka kulijua taifa la kesho waangalie vijana wake. Ina maana ukienda nchi ukakuta vijana ni walevi sana, unajua taifa la kesho la walevi. Ni George Mkuchika, waziri mstaafu. Leo dunia inatimiza siku 100 tangu kuanza kwa vita kati ya Marekani, Israel na Iran.
Mapigano hayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu, kufungwa kwa mlango bahari wa Hormuz na kuendelea kuzusha wasiwasi wa kiusalama licha ya kuwepo kwa usitishaji wa mapigano uliosuluhishwa na Pakistan. Mashambulizi ya hivi karibuni kutoka pande zote yanaashiria kuwa mvutano bado haujatulia. Katika hatua kubwa ya kidiplomasia, Marekani kwa ushirikiano na washirika wake wa kiusalama ikiwemo Israel imetangaza kutoa visa maalum na kibali cha kuingia nchini kwa timu ya taifa ya soka ya Iran. Uamuzi huo umefikiwa baada ya shinikizo kutoka Umoja wa Mataifa na FIFA waliotaka michezo isichanganywe na migogoro ya kivita. Kufuatia hatua hiyo, idara ya usalama wa ndani ya Marekani imetangaza ulinzi maalum kwa wachezaji na viongozi wa Iran watakapokuwa nchini humo. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaona uamuzi huo kama fursa adimu ya kutumia kidiplomasia na hasa kutumia diplomasia ya soka kupunguza uhasama uliopo kati ya Washington, Tel Aviv na Tehran. Bado tunayo mengi ya kukujuza kwenye habari weekend. Tafadhali salia nasi, tutarejea kuendelea baada ya mapumziko. Tumerejea tena kwenye habari weekend. Tuendelee na taarifa zetu na sasa tukujuze taarifa nyingine muhimu kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini, na tukianzia huko Bukoba ambapo tunaelezwa kuhusiana na umuhimu wa ujenzi wa uzio ambao unabeba tafsiri tofauti, kwani kuna wale ambao wanaona kwamba hiyo ni kinga muhimu ya usalama, lakini kuna ambao wanahisi ni chanzo hatari iwapo utajengwa bila kuzingatia kanuni na taratibu za ujenzi. Benson Eustace yeye ameamua kubeba mitazamo hiyo na kukutana na wataalamu ambao wanaonya uzio usiojengwa kwa viwango unaweza kusababisha hasara ya mali, kuhatarisha uhai na kuathiri huduma muhimu kwa jamii. Uzio ni kitu kinacholeta muonekano wa kuvutia katika mazingira ya nyumba kutokana na rangi pamoja na mpangilio wa ujenzi wake ambao umefanyika. Uzio mrefu na mgumu unasababisha faragha zaidi, lakini unapunguza na kuondoa uwezo wa kuona kinachoendelea nje ya eneo la nyumba husika. Lakini kwa baadhi ya wananchi wana mitazamo tofauti juu ya nyumba zenye uzio. Wapo wanaoona uzio kama kero, lakini wengine wanatafasiri kama sehemu ya usalama. Unaweza kaweka fence ukajilinda na vibaka ukawa kwenye usalama, lakini vile vile unaweza kaweka fence ukawa umezuia mtu mwingine akawa anaangalia, hii fence mimi napitaje? Nianze kubonyeza nani kengele, mtu aniitikie, mimi naondoka zangu. Maeneo mengi sana watu wale wakandarasi wanaenda kupima majengo, wanapimaga ile misingi ya ile jengo, wapimaga ile mambo ya fence. Kwa fence wanaweka kiolela ili wafiche mambo yao ambao kwa yanaendelea. Si usalama sisi ni wenyewe tunajiongoza, sio kwamba hizo fence zinatuongoza sisi tukae kwenye mambo ya usalama, sio kweli. Inashauriwa kitaalamu kuwa ujenzi wa uzio ni lazima ufuate taratibu na kuacha njia kwa ajili ya huduma nyingine muhimu. Kwenye mazingira yetu ya makazi huwa kuna huduma mbalimbali zinapitishwa. Kuna huduma za maji taka, service zile. Sasa ukijenga mpaka maeneo ambayo hayahitajiki kujengwa bila kufuata utaratibu wa kitaalamu, utajikuta umeingilia hadi maeneo ya huduma za kijamii. Hiyo inahatarisha ufikiwaji wa eneo husika labda na huduma
pia za dharura kama zimamoto, pia kwa sababu ya ufinyu wa barabara kutokana na ujenzi holela bila kufuata utaalamu. Ujenzi holela ambao haufuati utaratibu unaweza kusababisha hasara ya mali, lakini pia hata vifo. Ikumbuke kuwa katika manispaa ya Bukoba miezi miwili iliyopita upo uzio wa nyumba moja ambao ulidondoka katika mtaa wa Anyama na kusababisha vifo vya watu 4. Benson Eustace, Habari Weekend, Bukoba, Kagera. Ni kawaida katika maisha ya mwanadamu, wakati kinapotokea kifo cha mtu mwenye umri mdogo, watu wengi hulia na kuhuzunika, lakini anapofariki mtu mwenye umri mkubwa zaidi, huzuni hiyo hugeuzwa kuwa furaha ya kusherehekea maisha yake. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwa maziko ya Bibi Helena Masura ambaye alizaliwa mwaka 1905 na kufariki Juni 2 mwaka huu akiwa na umri wa miaka 121. Enos Masanja anasimulia zaidi. Naweza kusema ni sherehe ya maziko katika kijiji cha Telamande Odimoshi, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, ambapo mamia waombolezaji wamefika kuadhimisha maisha ya Bibi Helena Masura. Taifa la Mungu, Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mwili wa Bibi Helena ukaingizwa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Telamande kwa ajili ya ibada. Mungu anakujua na anakusudi. Hicho kiti cha enzi ambacho Mungu amekiweka, ukitaka kutulia na ukae kwa furaha miaka 126, miaka 130, miaka 150 kama wapo, kama Mungu ataruhusu akae kwenye hicho kiti. Anakuja kama amekuja na simu yake, mimi naendelea. Muulize tena, nilikwambia nini? Hata kumbuka. Si ndio? Ni hali yao ya kizazi cha sasa. Mama na bibi yetu alikuwa na umri wa miaka 121 ilipompendeza Bwana kumuita na kupumzisha mja wake Helena Zakayo Masura. Baada ya kuoga na akiwa anaandaliwa chakula nyumbani Soweto, akiwa na mwali wake Lilian Saria, mjukuu wake na mwangalizi Jessica Kimbori. Familia tunamshukuru Mungu kwa kupata zawadi ya mama, bibi, mlezi, mfariji aliyetupenda, kutujali. Kusanyiko hili la ndugu, jamaa na marafiki linamaanisha tafakari sio na huzuni ndani yake. Zaidi ni kumwombea dua marehemu apumzike kwa amani. Sasa tuendeni tukapumzike. Baada ya ibada kanisani, mwili wake moja kwa moja ukaelekezwa katika kaburi lake nyumbani kwake eneo la Telamande. Kisha mwili wa Bibi Helena ukaingizwa moja kwa moja katika nyumba yake ya milele. Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo. Marehemu Helena Masura ameacha wajukuu 60, vitukuu 167 na vilembwe 41, na familia yake inasema alikuwa nguzo ya ukoo na akisisitiza upendo miongoni mwa jamii yake. Watu wanasema ukilelewa kwa bibi utakuwa mvivu. Hapana, kwa bibi ilikuwa ni tofauti kabisa. Ni lazima asubuhi na mapema utahakikisha ng'ombe wako vizuri. Huzuni imegeuka kuwa furaha, na kushangilia maisha kwa watu hawa haimaanishi ni kushangilia kifo chake. Pengine labda ni kumshukuru Mungu kwa kumjalia Bibi Helena Masura umri mkubwa namna hiyo. Mimi ni Enos Masanja, Habari Weekend, Kilimanjaro. Naam, na sisi Mwenyezi Mungu atupe nafasi ya kuwa na umri mrefu. Usalama wa afya ya walaji wa vyakula inaanzia mashambani, ambapo kila dawa inayopulizwa na kutumiwa au kila mbolea inayowekwa ardhini inaweza kuwa kinga au hatari kwa watumiaji wa vyakula. Leo hii Habari Weekend imemtembelea mkulima Erasto Mkiwa ambaye ameifanya elimu ya matumizi sahihi ya pembejeo kuwa silaha yake ya kuzalisha mazao ya mboga mboga ili kulinda usalama wa chakula, kama ambavyo Emmanuel Kalemba anasimulia. Nje kidogo ya mji wa Njombe tumemtembelea kijana Erasto Andrea Mkiwa ambaye kwa miaka 7 amekuwa akifanya shughuli za kilimo cha mboga mboga kwa kutumia vitalu nyumba. Mazao ninayolima kwa ujumla kwa sasa ni aina kama 3: nyanya, tango na hoho za rangi.
Erasto anasema kila kinachofanyika shambani hapa kinazingatia ubora na usalama mazao kabla ya kufika sokoni na hatimaye mezani kwa walaji. Cha kwanza inaanzia kwenye uzalishaji wenyewe, chakula kuwa bora, lakini pia kwa yule mtumiaji kiwe kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Zipo hatua zinazotakiwa kuzingatiwa katika uzalishaji wa mazao, hususan ya mboga mboga yanayozalishwa shambani hapa, kuanzia hatua ya upandaji hadi kufikia mavuno. Kwa wakati wa kuanza kupanda tunaweka samadi, ila pia baada ya muda ambao unaanza maua kama hizi, bado kidogo kama hizi, tunaweka tena samadi nyingine. Alafu baada hapo tunaendelea na programu ile ya kawaida ya kuweka mbolea na booster. Na hilo pia lazima tuzingatie na muda ule kwa yale mavuno ambayo tunavuna, muda ambao unatofautiana na mavuno na muda wa kuweka mbolea. Lazima tuzingatie, kuna mazao mengine, kuna mbolea nyingine zinahitaji uvune baada ya siku 3, kuna nyingine zinahitaji baada ya siku 7 au siku 5. Kwa hiyo lazima tuzingatie ile kwa ajili pia kutunza afya ya mlaji. Hata hivyo, Erasto anasema zipo faida za ziada kwa wakulima wanaofanya uzalishaji kwa kutumia vitalu nyumba. Uzuri zaidi kilimo cha kitalu nyumba, kama humo ndani hatutumii sana viuatilifu vile vyenye athari kubwa za kiafya. Humu ndani wadudu sio rahisi kuingia. Kwa hiyo viuatilifu vile vyenye madhara kiafya vingi havitumiki kama viuatilifu vya sumu. Ombi la Erasto ni kuona kuna kuwepo na usimamizi wa pembejeo halisi na kuzuia wafanyabiashara wadanganyifu wanaochakachua na kuuza bidhaa bandia. Inaathiri sana na pembejeo feki, ukiacha wale ambao wamekuwa wakifanya ukorofi wa kubadilisha mbolea au wanachanganya na vitu vingine, hao ndo wanaotuathiri sana. Erasto anasisitiza uaminifu wa matumizi sahihi ya pembejeo ili kulinda afya ya walaji. Ambacho yeye atatakiwa kuzingatia ni ule muda ambao ni elekezi wa vile viuatilifu. Kwa muda ule wa mavuno ambao anavuna, azingatie kama ni siku 7 basi asubiri siku 7 zipite avune. Kama ni siku 4-5 asubiri zipite avune. Japo ni jambo ambalo kwa wengi limekuwa ni ngumu. Anaongeza kwa kuwasemea wakulima wenzake namna kukosekana kwa masoko ya uhakika kunavyokwamisha ustawi wa kilimo cha mboga mboga. Kulima tunaweza, soko ndo tunahitaji kusaidiwa sana. Na pia mabadiliko mengine ni kama ishu za kutoka kwenye kuuza kwa mfumo wa madebe kwenda kwenye mifumo ya kilo. Itakuwa ni njema zaidi. Na hiyo tutafanikiwa ikiwa tutatanua masoko. Tukiwa tunakula wenyewe ndani tutazalisha vingi zaidi, lakini ulaji mdogo. Jukumu la watendaji wa idara ya kilimo ni kuhakikisha wakulima wanafikia uzalishaji wenye tija kwa kuzingatia kanuni za kilimo. Kwa mfano kwenye upande wa mbolea kuna maelekezo. Unapotaka kutumia mbolea labda ni ya kupandia, uweke kiasi gani. Ukienda nje na hapo maana yake unatumia kitu ambacho kiko nje ya maelekezo. Lakini viuatilifu pia. Viuatilifu vina muda ambao ukivitumia inatakiwa ule muda uishe afu baadaye ndo uje uvune. Sio unavitumia afu kesho yake unaenda kuvuna. Mwisho wa siku tunaharibu ule usalama wa chakula. Kadiri mahitaji ya chakula yanavyoendelea kuongezeka, jukumu la kuzalisha mazao salama linabaki mikononi mwa wakulima. Matumizi sahihi ya dawa na mbolea sio tu ni njia ya kuongeza mavuno, bali pia ni mchango wa kulinda afya za walaji na kujenga jamii bora. Emmanuel Kalemba, Habari Weekend. Naam, familia au jamii inapokuwa na chakula cha kutosha, chakula ambacho ni salama na chakula ambacho kinazingatia mlo kamili, basi tunasema jamii hiyo ina usalama wa chakula. Sasa kufahamu kuhusiana na hilo na mengi zaidi kuhusu siku ya usalama wa chakula, tunaye hapa Masunga Paul Maganga ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa taasisi ya wataalamu wa sayansi na teknolojia ya chakula, na tayari yuko hapa. Tutakuja kuzungumza naye mengi kuhusiana na usalama wa chakula na muhimu zaidi kuhusiana na siku hii ya usalama wa chakula duniani. Tafadhali usiondoke.
Tumerejea tena na karibu kwenye matangazo yetu ya habari wikendi, na muda huu tu wa chakula, na kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali, tunaye hapa mtaalam Masunga Paul Maganga ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa taasisi ya wataalam wa sayansi na teknolojia ya chakula. Karibu sana Masunga. Nashukuru sana. Na leo kauli mbiu ikizungumzia kutoka kuwa mzigo hadi suluhisho, chakula salama kila mahali. Ndiyo. Kwa sababu chakula kinapokuwa sio salama kinaweza kuwa mzigo, kwa maana kwamba kinatengeneza magonjwa, athari mbalimbali kwenye jamii. Lakini inapokuwa suluhisho, maana chakula kinatumika kama dawa, kwa maana kwamba kila mlo unaotakiwa basi unakuwa na afya njema na unakuwa unatengeneza jamii ambayo ina nguvu kazi ya kutosha na jamii ambayo ina maendeleo. Lakini tuanzie kwenye tafsiri. Tunapozungumzia usalama wa chakula, kwa haraka haraka tunamaanisha nini? Tunapozungumzia swala zima la usalama wa chakula, ni ile hali ambapo chakula kinapatikana kwa wingi, kinakuwa bora, lakini pia kinakuwa hakina kihatarishi na yote kile, maana ya vihatarishi vya usalama, kwa maana vihatarishi vya kibiolojia kama vile vimelea vya magonjwa, kwa maana ya bakteria, virus na parasite, lakini pia kinakuwa hakina vihatarishi vya kemikali, kwa maana ya hizi pesticide ambavyo ni viuatilifu vya mashambani, au pia kunakuwa na hakuna vihatarishi vya kifizikia kama hivi mawe, labda mchanga au hizi plastic. Kwa hiyo hivi vihatarishi vinapokosekana kwenye chakula, tunasema chakula hiki kinakuwa ni salama kwa afya ya mtumiaji, na pia chakula hiki ambacho kikitumika kinapokuwa hakileti madhara kwa mtumiaji, basi tunasema chakula hiki ni chakula salama. Ndio. Hasa kwenye maelezo yako, ama kwenye hiyo maana, kuna vitu vitatu ambavyo vinajumuisha usalama wa chakula. Ndio. Kuna utoshelevu. Cha kwanza. Yes. Kwamba tuwe na chakula ambacho kinatosheleza mahitaji ya kila mtu. Cha pili, ndio, kwenye hiyo tafsiri tuna dhana ya usalama wenyewe, yani safety, kwamba hichi chakula ni salama, kwamba ni kila kiwezi kunipa madhara. Ndio. Alafu cha tatu ni kwamba ni chakula ambacho ni nutritious, yani ni mlo ambao unatakiwa, ina virutubisho vinavyotakiwa. Sasa tuanze kuichambua moja moja. Tunazungumzia utoshelevu wa chakula. Utoshelevu wa chakula tunamaanisha kwamba ule upatikanaji, wingi wa upatikanaji, au nasema urahisi wa upatikanaji wa chakula. Kuna baadhi ya maeneo unakuta kuna watu wanakosa ile kiwango sahihi cha chakula ambacho kinahitajika kwa mtu kula. Kwa hiyo ule wingi wa upatikanaji wa chakula ndio ambao tunaita utoshelevu wa chakula. Kwa kila mtu ana kiwango ambacho mtu anatakiwa kipate kwa siku kulingana na hali yake ya afya, kulingana na umri wake na kundi lake la jamii lilivyo. Kwa hiyo ule utoshelevu maana yake wingi wa chakula ambacho mtu anatakiwa kukipata hasa. Lakini tunapoongelea usalama wa chakula, maana yake ni kama nilivyosema, ni ukosefu wa vihatarishi vya vyakula, ambavyo kuna vihatarishi vya kibiolojia, vya kifizikia na vya kemikali. Ina maana chakula hiko mtu anapotumia kinakuwa hakimletei madhara ya aina yoyote ile. Ndio. Lakini pia tunaposema kuhusu upatikanaji wa chakula, tunamaanisha kwamba kuna baadhi ya maeneo kama nilivyosema inalima chakula kwa wingi, lakini chakula hakiendi kwa mlaji kwa amount ya kutosha, kwa wingi wa kutosha. Hii inakuwa ni engo ya upatikanaji. Lakini sasa usalama wa chakula unaanzia wapi? Labda tuanze. Usalama wa chakula unaanzia kuanzia shambani mpaka kwa mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba kuanzia kwenye mnyororo mzima wa chakula, kuanzia mkulima anapoandaa shamba, anapovuna mavuno, anapofanya kilimo cha mazao yake, mpaka chakula kinaposafirishwa kwenda kwa mtumiaji masokoni mpaka mezani, usalama unatakiwa uzingatiwe. Sasa ukiangalia hali ikoje kwa Tanzania? Kwa mfano ukiona kwenye swala la utoshelevu wa chakula, wanasema ni 124%, kwamba yani tukijumlisha chakula chote cha nchi nzima, tuna uwezo wa kutosheleza mahitaji kwa 124%. Lakini wakati huo tuna watoto chini ya umri wa miaka 5, karibu 30% ambao
wanaishi kwenye mazingira fulani ya utapiamlo, either ni underweight, wako stunted ama yani aina yote ile ya utapiamlo. Sasa hii inatokana na nini hasa? Hii inatokana na ukosefu wa elimu kwa wazazi au walezi, kwa maana chakula kipo cha kutosha, lakini mtoto hapati chakula sahihi au kiwango sahihi ambacho kinahitajika akipate kutokana na ukosefu wa elimu ambayo wazazi au walezi wanakuwa nacho. Kwa hiyo unakuta mtoto badala ya kupewa chakula ambacho ni chakula bora kabisa, lakini mtoto anapewa chakula ambacho si bora. Ina maana badala ya mtoto kupewa labda chakula kama chakula ambacho ni chakula kwa mfano labda ni wali au ugali au mboga mboga na matunda, mtoto anapewa juisi mfano za viwandani, au anapewa vyakula ambavyo vimetokana na viwandani ambavyo vina mafuta mengi au vina sukari nyingi au vina chumvi nyingi, ambavyo vinafanya chakula hiko kisiwe na ubora wa hali ya juu na kufanya mtoto ashinde kupata vile virutubishi ambavyo vinahitajika kwa ajili ya ukuaji wake. Ndio inasababisha hali ya utapiamlo kwa watoto. Sasa unazungumziaje kuhusiana na usalama wa chakula kuanzia kwenye uzalishaji, kwa sababu kuna wasiwasi jinsi vyakula vinavyozalishwa vya siku hizi? Ndio. Nisikia watu wakiwa na wasiwasi bana, mbona siku hizi hata ndizi ukinunua ukiweka tu siku moja tu unashangaa tayari imenyauka. Sasa kwenye swala la uzalishaji wa chakula tukianzia kule shambani, kuna wakulima wanatakiwa wazingatie mbinu bora za kilimo. Hizi ni pamoja na matumizi sahihi ya viuatilifu, kwa maana kila kiuatilifu ambacho kinatumika shambani kinakuwa na kiwango ambacho kinatakiwa kitumike. Ukienda kinyume na kiwango hiko, ina maana unasababisha madhara kwa mmea, ambapo mwisho wa siku zao lile linaenda kwa mlaji, pia anapata madhara yale. Lakini pia matumizi sahihi ya mbolea. Kila mbolea ina kiwango sahihi cha kutumika, lakini pia baada ya kutumika kwa hivi viuatilifu na mbolea, vina muda ambao unatakiwa mtu asubiri kabla ya mavuno. Sio kwamba unatumia viuatilifu kwa muda fulani then baada ya muda mfupi unavuna mazao yako na kwenda kwa mlaji. Hii inapelekea mabaki ya vile viuatilifu katika chakula. Mwisho wa siku mlaji wa mwisho anakula chakula chenye mabaki ya viuatilifu, mwisho wa siku vinaletea madhara kwenye afya yake. Sasa mimi mlaji nawezaje kugundua kwamba hiki chakula nilichokinunua kimezalishwa vizuri kwa kuzingatia hivyo vigezo ulivyovitaja? Kwanza tuna vyombo ambavyo vinafuatilia kuhusu usalama wa mazao na usalama wa vyakula kwa ujumla. Kwa mlaji wa mwisho, wakati unakwenda kununua chakula sokoni, chakula kinakuwa na baadhi ya viashiria. Kwa mfano, kuna vyakula ambavyo vimekuwa ambavyo vinaribika na wadudu, vinaharibiwa na wadudu. Vyakula vile vinakuwa havina usalama kwa sababu wanawake wadudu wameshashambulia na vimeota, kuna vimelea vya wadudu vimeota. Lakini kuna vyakula ambavyo vinakuwa vimeoza vingine kwa upande fulani. Kuna vyakula vingine kwa muonekano unaona muonekano bora. Ni ngumu kupata uhalisia wa usalama kwa kutumia macho, lakini tunaweza kupata uhalisia wa ubora kwa kutumia macho. Kwa sababu uhalisia wa usalama haupimi kwa macho peke yake. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ili kuangalia usalama wa chakula hiki. Kama kuna baadhi ya sumu ambazo huwezi kuziona kwa macho, zimetumika shambani. Kwa hiyo kuhakikisha hili, ndio maana serikali imeweka jitihada kwenye kuhakikisha kwamba vyakula hivi au mazao haya yamedhibitiwa mpaka nafika kwa mlaji na vinakuwa ni salama. Maana kuna mzigo mkubwa sana ya mlaji kuepuka hivi madhara ambayo yanasababishwa na kwenye chakula. Ndio. Sawa kabisa. Kwa hiyo sasa ukiachana vile ambavyo vinakuwa vina maelezo, vinakuwa na descriptions, lakini kuna hivi vyakula unavyoenda kwa mfano gengeni unaona matunda, ndizi, huwezi kupima usalama kwa macho, utaona tu kama hapa limeharibika kidogo. Na hasa watu wanaoishi maeneo kama Dar es Salaam kwenye majiji makubwa wananunua sana vitu hivi. Ndio. Sasa ndo hapo sasa anajuaje? Kuna namna yoyote ya kitaalamu ya kujua? Lakini hata hivyo pia kuna jinsi ya kukitreat, kuna jinsi ya kwenye matumizi. Kama ni matunda, ni mboga ama ni vyakula vyote ambavyo vimenunua katika kutengeneza kabla ya kula. Kuna namna ya kuvifanya hata kama kulikuwa kuna baadhi ya vitu vimebaki vya sumu, unaweza kufanya ukapunguza yale madhara ama ukaondoa kabisa wakati wa maandalizi ya chakula. Wakati wa maandalizi ya chakula, kwanza inatakiwa ifahamike kwamba mtumiaji wa mwisho anapokwenda kununua baadhi ya vyakula kama matunda na mboga shambani, kitu cha kwanza cha kuzingatia ili kuhakikisha chakula kinakuwa salama ni uhifadhi. Unapochukua matunda sokoni, unapoenda kununua,
matunda yanaweza yakapoteza usalama wake kulingana na jinsi wewe ulivyoyahifadhi. Kuyahifadhi katika mazingira yenye joto kali sana yanapelekea matunda kuharibika kwa haraka na kuotesha kwa baadhi ya vimelea vya magonjwa kama fungus, sumukuvu vinaweza ikaota. Lakini pia hata hizi mboga mboga zinaponunuliwa, zinapowekwa kwenye maeneo ambayo yana joto, zinasinyaa, inapoteza baadhi ya virutubisho. Kwa hiyo unapohifadhi chakula sahihi, unaimarisha ule usalama wake na pia kufanya kuepuka haya madhara ambayo mtu anaweza akayapata. Hasa wakati wa uandaaji wa chakula, kile chakula kina namna yake ya uandaaji, lakini pia kwa ujumla ni kwamba wakati unaandaa chakula kama ni mboga mboga au nyama kwa mfano, unatakiwa uvipike katika joto ambayo inastahili. Kwa maana ile joto ambayo linasaidia kuua kwa vimelea vya magonjwa vitakufa na kitafanya chakula kibaki salama. Lakini kama kwa vyakula ambavyo ni matunda kwa mfano, yanaweza kuhifadhiwa baadhi yao kwenye friji, kwenye jokofu kwa ajili ya kuongeza usalama wa chakula au kuimarisha usalama wa chakula. Lakini ifahamike kwamba kila chakula kina namna yake ya utunzaji. Sio kila chakula kinawekwa kwenye freezer au kwenye jokofu, lakini pia kila chakula kina aina ya joto ambacho kinahitajika kipate ili kiwe salama. Ndio. Okay. Ndiyo. Na sasa kwa ujumla unalipi la kuambia watu kuhusiana na maandalizi kuanzia wazalishaji, wakulima, lakini tuna hawa ambao wanauza hivi vyakula, lakini kuna sisi watumiaji? Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kwanza, jukumu la kuhakikisha usalama wa chakula ni jukumu la kila mtu. Kila mtu, kwa maana kuanzia mzalishaji wa chakula, msafirishaji wa chakula, mtumiaji wa chakula mpaka mwandaaji wa chakula, ni jukumu lake kuhakikisha kama chakula hiki ni salama. Kivipi? Ina maana kwamba kwanza ni kanuni za kuzingatia, kanuni za usafi kwa ajili ya yule mwandaaji. Mwandaaji anatakiwa awe katika hali ya usafi, lakini mazingira na anataka chakula pia yanatakiwa yawe safi, na vifaa ambavyo anatumia kwa chakula pia yanatakiwa viwe vifaa safi na salama. Kivipi? Ina maana kwa mfano kama unatumia maji kupikia chakula, maji yanatakiwa maji safi na salama, vyombo vinatakiwa viwe visafi, wewe mwenyewe unatakiwa katika hali ya usafi, na mazingira yale unapoandaa chakula basi yawe safi, ili kusiwe hakuna uwezekano ya uchafuzi wa kile chakula kutokana na baadhi ya vimelea vya magonjwa vikaingia vikasababisha madhara kwenye chakula, mwisho wa siku vikata madhara kwa yule mtumiaji wa mwisho. Shukrani sana na kushukuru sana kwa maelezo ambayo umetupatia, na hapa kubwa zaidi kama ambavyo kauli mbiu hii imekuwa ikizungumzia kuondoa mzigo ule ambao unaweza ukatokana na watu kutumia chakula ambacho hakifai. Kwa mfano kauli mbiu nasema kutoka kuwa mzigo hadi suluhisho, chakula salama kila mahali. Kwa hiyo manake kuna namna ambavyo chakula kinaweza ikatumika kama dawa ama kutuepusha na changamoto hizo za kiafya, sio? Ndio, sahihi kabisa. Chakula kinaweza kutumika kama dawa kwa maana ya kuzuia baadhi ya kuzuia uwezekano kupata magonjwa. Kwa mfano hasa matunda na mboga mboga vinakuwa na virutubisho ambavyo vinaweza vikazuia mlaji asipate baadhi ya magonjwa. Lakini pia baadhi ya vyakula ambavyo viko maarufu sana vinaweza vikampa mtu virutubisho ambavyo vinaweza kumsaidia vikamkinga dhidi ya upatanaji wa magonjwa. Kwa mfano, lakini kuna vyakula pia ambavyo vinakuwa ni hatarishi, vinaongeza uwezekano wa mtu kupata magonjwa yasiyoambukiza kama ugonjwa wa pressure, ambayo si kubwa la damu, ugonjwa wa kisukari. Kwa vyakula ambavyo vinakuwa na sukari nyingi au mafuta mengi au vinakuwa na chumvi nyingi sana, vinakuwa vihatarishi sasa kwa ajili ya mtu kupata magonjwa mbalimbali yasiyoambukizwa. Lakini vyakula kama matunda na mboga mboga vinakuwa na virutubisho ambavyo vinazuia uwezekano kupata magonjwa kwa mlaji wa mwisho. Masunga Paul, nakushukuru sana kwa maelezo hayo. Ni Masunga Paul Maganga ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa taasisi ya wataalamu wa sayansi na teknolojia ya chakula. Tupate sasa mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za kimataifa wiki hii na Ahmed Oloto. La ndege zisizo na rubani lililolenga soko katikati mwa Sudan limesababisha vifo vya watu 11 na kujeruhi idadi kubwa ya raia wengine, hali inayoelezwa kwamba huenda ikaongeza idadi ya vifo. Asasi ya kutetea haki za binadamu ya Emergency Lawyers imeeleza kuwa shambulio hilo lililenga soko kuu katika mji wa Abu Zaima unaodhibitiwa na wanamgambo wa RSF katika jimbo la Kordofan kaskazini. Haijabainika hadi sasa aliyetekeleza shambulio hilo kutokana na kutokuwepo kwa tamko kutoka upande wowote. Emergency Lawyers wamekuwa wakifuatilia ukiukwaji wa haki za binadamu tangu mapigano yalipozuka nchini Sudan mwezi Aprili mwaka 2023 kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo wa Rapid Support Forces RSF.
Watu wawili wamefariki dunia nchini Ukraine kutokana na mashambulizi ya droni za Urusi ambazo zimeua wanaume wawili katika maeneo tofauti, ambapo jeshi la anga la Ukraine limeripoti kudhibiti droni 215 kati ya 236 zilizorushwa na Urusi usiku kucha. Hayo yanajiri wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akitarajiwa kukutana na viongozi wa Ufaransa, Ujerumani na Uingereza jijini London kujadili mustakabali wa vita hivyo na namna ya kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi kutokana na vita hivyo vilivyodumu kwa takriban miaka 4 sasa. Ifahamike, wiki hii Rais Zelensky kupitia barua yake ya wazi alipendekeza kukutana ana kwa ana na rais wa Urusi Vladimir Putin na kueleza utayari wake wa kusitisha mapigano kikamilifu, lakini katika majibu yake Rais Putin hakuonekana kukubali pendekezo hilo. Zaidi ya watu milioni 1.2 wamefurika katika mitaa ya jiji la Madrid, Hispania, kuhudhuria misa kubwa iliyoongozwa na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14, ambapo ametoa wito wa kuhuishwa kwa imani ya Kikatoliki nchini humo. Misa hiyo ilihudhuriwa pia na mfalme wa Hispania Filipe wa 6 na malkia Letizia. Inajiri katika siku ya pili ya ziara ya siku 7 ya Papa nchini Hispania, taifa ambalo limekuwa likishuhudia mtikisiko na anguko kubwa la idadi ya waamini wanaoshiriki misa katika miaka hivi karibuni. Katika mahubiri yake kwenye uwanja wa Cibeles, Papa Leo amewataka waamini kutochukulia kanisa kama maeneo ya makumbusho ya kale ya kutembelewa tu, bali kama shule ya kiimani hadi hivi sasa. Na mieko mengi pia kwenye michezo wakati huu ambapo dunia inajiandaa kushuhudia michuano mikubwa zaidi ya soka ambayo inavuta msisimko wa wengi, na maanisha kombe la dunia, michuano ambayo pia itakuwa mbashara mechi zote 104 kupitia Azam TV. Kwenye taarifa hizo na nyingine nyingi, ikiwemo kikosi cha Yanga ambacho kimeendelea na maandalizi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa Juni 13 utakaopigwa katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma. Taarifa hiyo na nyingine nyingi tupate kwenye mkusanyiko huu kama ambavyo nasimuliwa na Idris Rajab. Wananchi Yanga wameendelea kujifua kwa ajili ya michezo iliyobakia katika ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano ya kombe la shirikisho, huku mpaka sasa wakiwa katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Kwa upande mwingine, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Yanga Sports Club Ali Kamwe akisisitiza kuwa hali ya kambi ya Yanga ipo shwari na morali ya wachezaji ipo juu sana, huku malengo makuu yakiwa ni kuhakikisha wanashinda mechi zote zilizosalia ili kutetea ubingwa wao wa ligi kuu bara kwa mara ya 5 mfululizo. Kamwe ameweka wazi kuwa benchi la ufundi na uongozi wamejipanga vizuri kiakili na kimbinu kuelekea hatua hizi za lala salama. Nacho kikosi cha Simba Sports Club kimeendelea na mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena kujiandaa na mchezo uliopo mbele dhidi ya Pamba Jiji katika dimba la KMC Complex. Mazoezi hayo yalihudhuriwa na mwenyekiti wa bodi Crescent Magoli. Pia aliambatana na mazoezi ya pamoja na kikosi cha Under 20 ambacho kipo chini ya kocha John Raphael Boko. Nacho kikosi cha wachimba dhahabu Geita Gold rasmi kimerejea katika ligi kuu ya msimu wa 2026-2027 mara baada ya kupata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Songea United. Sasa rasmi Geita Gold itarejea katika ligi kuu msimu ujao mara baada ya kufikisha alama 71 baada ya michezo 28 ikiwa katika nafasi ya kwanza. Huku kwa upande mwingine naye Kagera Sugar ameungana na Geita Gold katika safari hiyo ya ligi kuu msimu ujao mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Ken Gold. Kagera Sugar anafikisha alama 68 baada ya michezo 28 huku akiwa katika nafasi ya pili. Kuelekea TCB Seru Marathon, wadhamini wa mbio hizo benki ya TCB wamesema kwa upande wao maandalizi yamekamilika kwa 100%. Na kinachosubiriwa sasa ni siku kufika kwa ajili ya kukimbia. Upande wa kimataifa, timu ya taifa ya Hispania inapewa kipaumbele cha kuwa bingwa wa mashindano ya michuano ya kombe la dunia 2026 dhidi ya mataifa 47 zikiwa zimesalia siku 4 kuelekea ufunguzi wa michuano hiyo. Kwa mujibu wa Opta, Hispania na 52% za kubeba ubingwa, 25% ya kufuzu fainali, 39% za kutinga nusu fainali na 52% za kufuzu robo fainali.
Wakati tunasubiri yote hayo, tujue ni muhimu kujua hali ya hewa itakavyokuwa siku huu na kesho, na tayari yuko hapa Anastasia Malinzi kwa ajili ya hilo. Karibu sana Malinzi. Shukran sana. Mtazamaji, karibu kwenye utabiri. Tukianza na leo siku, ni matarajio yetu kwa maeneo mengi ya nchi yatakuwa ni makavu, tukitaraji mawingu kiasi, huku nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na pwani ya kaskazini, hususan mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Tanga, pamoja na visiwa vya Pemba na Unguja, pamoja na mkoa wa Ruvuma, kukitarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na mawingu kiasi. Upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki. Upepo huo ukitarajiwa kufanya hali ya mawimbi ya bahari kuwa ni madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho ni matarajio yetu kwa hali ya mawimbi ya bahari pamoja na upepo atasalia hivyo, huku ukanda wote wa pwani pamoja na mkoa ya Morogoro pamoja na Ruvuma kukitarajiwa kuwa na mvua katika baadhi ya maeneo, mawingu kiasi na vipindi vya jua, huku nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Rukwa kukitarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, mawingu kiasi na vipindi vya jua, huku maeneo mengine yaliyosalia katika nchi yetu yakitarajiwa kuwa ni makavu, tukitaraji mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa katika mkoa wa Shinyanga unaotarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31 ukilinganisha na mikoa mingine inayotarajiwa kuwa na wastani wa nyuzi joto 23 hadi 30. Na kwa wenzetu Afrika Mashariki, ni matarajio yetu kwa kule Kampala wao watakuwa wanatarajia mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, mawingu kiasi na vipindi vya jua, huku Nairobi na Kigali wao kitarajia mvua katika baadhi ya maeneo, mawingu kiasi na vipindi vya jua, na kule Kampala wao kitarajia mvua nyepesi katika maeneo machache, mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa huko Mombasa pia ambako kunatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 28. Ni hayo tu kwa leo, nikurudishe kwa Bwana Good Luck. Asante sana Malinzi, na umetujuza kuhusiana na hali ya hewa itakavyokuwa. Mtazamaji, na sasa tukamilishe matangazo katika mahakama. Umesikia pia kuhusu umuhimu wa kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, habari weekend. Asante, mimi ni Good Luck Paul kwa niaba ya mwenzangu Jonathan Livingstone aliyetutangazia kwa lugha ya alama, ni kutakia usiku mwema, endelea kuitazama Azam TV.